Maamuzi ambayo unayafanya leo ndiyo yataamua hatima ya maisha yako iweje kwa miaka miwili, mitano, kumi ama ishirini ijayo. Yani yale ambayo unayafikiria sasa hivi na ya kuyatolea ufafanuzi kwenye halmashauri ya kichwa chako na ukaamua, ujui kabisa mazao ya hayo maamuzi yatakuja baada ya muda fulani. Sasa leo kwenye siri za ulimwengu wa roho kuna kitu nataka ujifunze. Nataka ujifunze kwa habari ya hali unayoipitia, maamuzi unayoyafanya kupitia hali unayoipitia itakuletea matunda ama matokeo baada ya muda fulani, na lazima uwe tayari kwa ajili ya hayo matokeo. Inawezekana umewahi kusikia mafunzo ya namna hii, lakini yakielezea namna mtu anavyopitia kwenye hali ngumu. Lakini leo nataka nikufundishe kwamba iwe ni hali ya mafanikio ama iwe hali ya shida, katika hali hiyo unayoipitia, maamuzi ambayo utayafanya katika wakati huo yataamua wewe uweje kwenye miaka mitano ama kumi ama ishirini ama sitini ijayo kwenye maisha yako. Mimi naitwa Mwalimu Ebeni Miti Mingi. Karibu sana tuwe pamoja kwenye mfululizo wa masomo haya ya siri za ulimwengu wa roho. Kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha ya mtu huwa na kusudi. Ukisoma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri anaeleza, anasema kila jambo na wakati wake na kila wakati kwa kusudi. Maana yake chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako, kwanza ndio wakati wake kutokea, hiyo ni moja. Lakini jambo la pili, kuna kusudi limebebwa katika hiyo hali ambayo unaipitia. Na kukumbusha, hali hiyo bila kujali kuwa ni hali njema ama ni hali mbaya. Kama ni hali ya mafanikio sana, ujue ni wakati wake, lakini pia hiyo hali imebeba kusudi. Lakini kama unapitia hali ngumu, lazima ujue ni wakati wake, lakini pia hiyo hali imebeba kusudi. Sasa nakufundisha haya ili usiende kama mtu asiye na ufahamu, kwa sababu matokeo yake inawezekana ukafanya maamuzi fulani fulani kwenye hali unayoipitia, ama kuna fikra zikakuingia kwenye wakati wa namna hiyo, na hizo fikra ama maamuzi yakakuletea matokeo either chanya ama hasi kwa miaka fulani ijayo. Na kurudisha kwenye neno kwenye kitabu cha Mhubiri ambacho nimekwambia, Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake na kila wakati kwa kusudi. Ukisoma Biblia, wako watu ambao walipitia maisha fulani ama walipitia mazingira fulani, na hayo mazingira ama maisha yalikuwa ndio wakati wake na yalikuwa yamebeba kusudi. Bahati nzuri walitambua kusudi lilobebwa, kwa sababu zamani kulikuwa kuna uwazi wa kuwasiliana na ulimwengu wa roho, kwa maana ya aidha kutokewa na malaika ama Mungu kutafuta namna ya mtu wake kusikia, ili ujue kwamba hali ulionayo pamoja na mazingira unayopitia kuna kusudi gani ambalo limebebwa kwenye hali hiyo. Ingawa ukisoma kitabu cha Ayubu utagundua kwamba Ayubu alifichwa, hakujua hali anayopitia imebeba kusudi gani. Mungu hapangiwi, Mungu ana makusudi yake, ana mipango yake ambayo wakati mwingine anaweza kushia na wewe kupitia watumishi wake, ama anaweza kushia na wewe kupitia ndoto, lakini wakati mwingine akaamua kukaa kimya kwa sababu ameamua kukuamini kama alivyomwamini Ayubu. Kwa sababu Biblia yangu inanieleza Mungu alikutana na shetani, alafu akamwambia shetani, unamuona mtumishi wangu Ayubu, ananicha, ananipenda na vitu kama hivyo. Lakini shetani akamwambia, huyo hakuchi bure, huyo sio kwamba anakupenda tu bure bure, ni kwa sababu umemlinda, umefanya hiki na kile. Kwa hiyo katika mabishano hayo ama katika mazungumzo hayo, Mungu akaruhusu Ayubu ajaribiwe. Katika jaribu hilo, endapo mjumbe angetumwa kutoka kwa Mungu akamwambia Ayubu kwamba, Ayubu bwana, uko kwenye majaribu, ni Mungu tu anakupima, basi ingekuwa ni sawasawa na kumpelekea majibu mwanafunzi aliyekuwa kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo Ayubu alifichwa asijue nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho kwa habari ya yale ambayo anayapitia. Lakini wengine walipata kuambiwa kwamba kutakuwa na jambo hili, kutakuwa na mapito haya, kama vile kwenye kitabu cha Mwanzo ukisoma habari za Ibrahim. Ibrahim wakati anapewa ahadi na Mungu kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, nitakubariki, utakuwa na hiki na kile, kuna jambo alielezwa kupitia kupitia ujumbe huo. Anaambiwa uzao wako utakwenda utumwani, utawatumikia huko ugenini, alafu utakapotoka utatoka na mali mengi. Kwa hiyo alielezwa kwamba kuna wakati utafika uzao wako utakwenda utumwani, utaingia kwenye mateso kwa miaka kadhaa.
Lakini katika mateso hayo ni kusudi siku atakapotoka watoke na mali nyingi. Narudi kwenye msingi wa somo. Mapito unayoyapitia yawe ni ya mateso ama yawe ni ya furaha, ndani yake yamebeba kusudi. Na katika muda huo kuna maamuzi mwanadamu huwa anayafanya, na hayo maamuzi yanaweza kuamua hatima yake kwa miaka kadhaa ijayo. Biblia inasema ukiona mwenye dhambi anafanikiwa katika huo upumbavu wake na hiyo dhambi yake anayoifanya, basi ni ili kusudi aangamizwe. Kuna watu inawezekana mmewahi kujiuliza kwamba mimi nasali, nampenda Mungu, niko kwenye maisha ambayo naona kabisa Mungu ndiye anapendezwa nayo, lakini mbona yule ambaye hashuliki na mambo ya Mungu anafanikiwa zaidi? Narudia, inawezekana mtu akapitia hali ya mafanikio lakini mafanikio yake yamebeba kusudi la uangamivu. Lakini inawezekana kuna mtu anapitia shida lakini hiyo shida kusudi imebeba baraka, kama vile wana wa Israeli ambapo Mungu anamwaahidi Ibrahim, anamwambia uzao wako ambao ndio Israeli utakwenda utumwani, lakini utateswa huko kwa ajili ya siku atakapotoka watoke na mali nyingi. Kwa hiyo mapito ama mateso ya wana wa Israeli kule Misri kwa muda usiopungua miaka 400 ulikuwa ni kusudi waweze kukusanya mali watakapotoka watoke wakiwa wameshiba mali kweli kweli. Lakini kuna mtu amebarikiwa akawa na mali nyingi, lakini Biblia inaeleza kwamba huyu mtu kufanikiwa kwake ni ili kusudi aangamizwe. Sasa turudi kwenye swala zima la siri za ulimwengu wa roho na kufahamu haya mambo yakoje. Inawezekana Mungu amekuandaa uishi maisha ya namna fulani. Na kweli umekuwa ukimpenda Mungu, umekuwa ukifanya mambo yanayompendeza, umekuwa ukifuata sheria na taratibu ambazo zinakufanya uendelee kuwa karibu na Mungu. Na imefika wakati shetani kila akikutazama anaona mtu hawezekani kiasi. Kila nikitafuta mlango wa kumuingia kumuharibu na ukosa. Sasa anaweza kutumia njia ya mafanikio ili kukutoa kwenye mstari. Sasa unaweza kujiuliza ni kwa namna gani. Nataka nikwambie, inawezekana kuna wakati ulikuwa ni muombaji mzuri sana. Inawezekana kuna wakati ulikuwa ni mfungaji mzuri sana. Inawezekana kuna wakati ulikuwa ni mtumishi mzuri sana, ukitumika kwenye huduma mbalimbali kuhakikisha injili inasonga mbele, utukufu unarejeshwa kwa Mungu aliye hai, na kwa kweli Mungu wa mbinguni alikuwa anajivunia wewe. Lakini haya yote ulikuwa unayafanya na unapata muda wa kufunga na nini kulingana na hali yako ya maisha uliyokuwa nayo wakati huo. Kuna hali fulani hivi ya ugumu wa maisha ama hali fulani ya standard fulani ya maisha ilikuwa inakufanya uone umuhimu wa kumtafuta Mungu kila wakati, na kwa sababu hiyo ukawa karibu na Mungu, na shetani akagundua hiyo siri. Nimekwambia na kufundisha kwa habari ya siri za ulimwengu wa roho. Shetani atakachoweza kukifanya kwa ajili ya maisha yako ni kukupa mafanikio ambayo wewe ulikuwa unayawinda kwa muda mrefu. Inawezekana kazi ulikuwa unaifanya haikupi pesa ya kutosha. Inawezekana biashara ulikuwa unaifanya ilikuwa haikupi pesa ambayo wewe unaona hiyo ndio itakuwa inatosha. Inawezekana kuna aina fulani ya mafanikio makubwa ulikuwa unatamani siku moja uyapate lakini hujayapata. Sasa shetani anakuona namna ulivyo karibu na Mungu, na anaona namna pekee ya kukupunguzia hiyo spidi ya kumtafuta Mungu mara kwa mara, kuwa na maombi ya usiku wa manane, kuvunja ngome, kutetemesha. Namna bora ya kukuondoa kwenye huo mstari ni kukupa mafanikio. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, katika wakati huo shetani atakuletea mali na wewe utazihesabu kuwa ni baraka. Shetani atakupa nyumba nzuri, shetani atakupa familia yenye amani na upendo, shetani atakupa usafiri mzuri, shetani atakupa marafiki wakubwa, shetani atakupa fedha. Ukishakuwa navyo na kuvifurahia na ukidhani kuwa ni baraka kutoka kwa Mungu, kumbe ni mtego kutoka kwa ibilisi, moyo wako utarelax. Ukisha relax, kama ulikuwa unaamka saa 6 ya usiku unafanya maombi mpaka saa 9 za usiku, kidogo maombi yatapungua kwa sababu umekula na kushiba na kufurahi. Kwa muda wa kujihangaisha tena kwa ajili ya kutetemesha ngome ya ibilisi, muda wa kujihangaisha tena kutafuta ukaribu na Mungu, kuna uvivu fulani unaingia. Sio kwamba humpendi Mungu, ila kuna hali fulani ya uvivu unaingia.
Nafikiri tufungue kitabu cha Zaburi ya 127 pale tusome. Mnasoma na familia pale, basi mnafanya maombi kwa ufupi, mnaingia ndani, mnalala, shughuli imeishia hapo. Wakati wewe zamani ulikuwa ni mtetemesha ngome, ukiamka saa 6 kweli kuna maombi na familia unafanya labda saa 2 usiku au saa 4 usiku, lakini mwenyewe unaamka saa 6 usiku unatetemesha ngome mpaka saa 9. Sasa shetani imefika mahali anaona huyu jamaa namna ya kumdaka ni ngumu. Sasa cha kufanya, wacha nimiminie hizi mali. Waswahili wanasema fedha ni sabuni ya roho. Kuna wakati utasogeziwa hizo mali, kuna wakati utasogeziwa hayo mafanikio. Lengo ni kuhakikisha roho ya uvivu ingie kwako. Kwa sababu mtu akishakula na kushiba, kinachofuata ni kulala. Na Biblia imeandika walipolala, adui akapanda magugu. Yaani watu walipanda ngano safi. Lakini shetani akajua hawa ngoja ni waache tu na ngano yao waliopanda. Si wamepanda zao lilo jema? Mimi nasubiri wakati wamelala ndio nipande magugu. Shetani anavizia. Biblia imeandika. Mungu anasema dhambi iko mlangoni, inakuotea, lakini ya kupasa uishinde. Sasa kimsingi shetani anaweza kukuwekea huo mtego. Ndio maana leo nakufundisha siri iliyojificha kwenye ulimwengu wa roho kwa habari ya mapito unayopitia. Yamebeba kusudi gani na wewe unapaswa kuwaza ama kufikiri kwa namna gani? Nimekupa mfano wa shetani anavyoweza kukuletea mafanikio ili akuangamize. Yaani ametafuta namna nyingine, kukutafutia dhambi fulani amekukosa. Kukutafutia tatizo fulani, majaribu fulani, kadiri anavyokuweka kwenye hali ngumu kimaisha kama alivyompitisha Ayubu, wewe unazidi kuwa karibu na Mungu kwa sababu unaongeza maombi, unaongeza kufunga. Sasa huko kote amekushindwa, afanye nini? Anakuletea mali na mafanikio kwenye maisha yako. Mambo hayo yakishakuja ndani yako ukala na kushiba, lazima kutakuwa na uvivu na kujisahau. Sulemani anasema, Mungu usinipe umasikini nisije nikakukufuru, lakini usinipe pia mali nyingi nisije nikakusahau. Watu wakipata mali nyingi na mafanikio kuna kusahau. Kwa leo nataka nikufungue macho kwa habari ya siri ya ulimwengu wa roho. Kuna wakati utainuliwa sana, kuna wakati utapandishwa cheo, kuna wakati utapewa mafanikio fulani na fulani, moyo wako utafurahi na kukinai na kuona hakika mimi kama ni maisha haya ya ulimwengu basi niko kwenye raha kweli kweli. Spidi yako ya maombi itapungua, spidi yako ya utumishi itapungua, spidi yako ya kufundisha neno la Mungu itapungua, utarelax. Na nataka nikwambie ukirelax, manake shetani ameshinda. Kwa sababu amekupa ya duniani, wewe umerelax, yeye amejichukulia ushindi. Mimi nasemaga anakaa pembeni anakula popcorn na juisi yake safi, anapiga makofi anasema nimemshinda huyu ambaye alikuwa anajifanya mlokole, anajifanya anamtafuta sana Mungu kupitia mtego wa mafanikio ndani ya maisha yako. Lakini kuna wakati unaweza kuwa unapitia magumu. Na mimi nakwambia tafuta kujua kusudi la Mungu kwenye hali unayopitia. Iwe ni hali ya mafanikio sana, katika mafanikio haya, katika kupandishwa cheo huku, katika kupata mali nyingi, katika kupata hiki na kile, katika furaha nilionayo, imebeba kusudi la Mungu au ndio yale mambo ya kufanikiwa ili uangamizwe? Tafuta kujua kusudi la Mungu kwenye hali ambayo unaipitia. Isije ikawa ni mafanikio yaliyobeba uangamivu, shtuka. Lakini inawezekana kuna mtu anapitia hali ngumu kimaisha, mambo ni magumu. Hoja ni ile ile. Rudi nyuma jiulize. Je, matatizo na shida unayoipitia imebeba kusudi la Mungu ama la ibilisi? Kuna wakati unaweza kupitia shida ukaanza kukemea, ukaanza kuvunja ngome za ibilisi kwamba hii hali unayopitia imekuaje? Kumbe ni kusudi la Mungu anakupitisha kwenye chuo, akufundishe namna ya kuenenda, akuchonge vizuri ili uje kusimama mahali fulani baadaye. Wewe unaona hayo ni mapepo na kuyakemea. Nataka nikwambie, kila hali unayoipitia imebeba siri kwenye ulimwengu wa roho. Tafuta kujua kusudi la Mungu liko wapi kwenye hayo ambayo unayapitia. Usije ukawa unafunga na kuomba, unapambana na nini, kumbe upo kwenye darasa la Mungu anataka akupitishe hapo. Wewe huko kwa mtumishi huu, kesho umeombewa huku, kesho umeinuliwa pale, unapambana kutaka kuiondoa hiyo hali. Wewe unadhani Mungu ameamua kukuingiza kwenye hiyo shule atakutoa? Hata kutoa mpaka muda wa darasa uishe. Kama darasa linachukua mwaka mmoja, lazima umalize darasa moja. Kama hilo darasa linachukua miaka 2, lazima umalize miaka 2. Kama hilo darasa ni la miaka 7, lazima umalize miaka 7. Kwa sababu anakuandaa kwa ajili ya ngazi inayokuja. Hawezi kumpeleka kilaza huko mbele ya safari. Mtoto hawezi kuchukuliwa kutoka chekechea akapelekwa form 1. Lazima apite miaka 7. Shule ya msingi lazima ikamilike ndio atakwenda sekondari.
Kwa hiyo kwenye hali ya shida ambayo unaipitia, katika maumivu unayoyapitia, je, yamebeba kusudi la Mungu? Ni muhimu kujiuliza. Au limebeba kusudi la shetani? Kama ni shetani, ndio tunaingia sasa kwenye maombi kukemea hiyo hali. Tunavunja hizo ngome ili Mungu atuinue katika hali ambayo shetani ametuseta huko. Lakini kama imebeba kusudi la Mungu, maana yake tunahitaji kuwa watulivu ili tupite kwenye hilo darasa salama kabisa. Tusiache shule tukiwa darasa la pili, tusiache shule tukiwa darasa la nne, tusiache shule tukiwa darasa la sita, mpaka tumalize la saba sawa sawa na mpango wa Mungu. Baada ya hapo mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo leo nataka ujifunze kwamba liko kusudi kwenye hali unayopitia. Aidha ni kusudi la Mungu au ni kusudi la shetani. Inaweza kuwa ni mafanikio. Hayo mafanikio yanaweza nikawa ni kwa kusudi la Mungu ili uwe neema kwa wengine, au likawa ni kusudi la shetani ili akuangamize, kwa maana kukuingizia uvivu na kurelax ili akuangamize. Lakini katika hali ya shida ambayo unaipitia, inawezekana ikawa imebeba kusudi la shetani ili kukuharibu. Lakini inaweza kuwa ni kusudi la Mungu kwamba anakupitisha kwenye shule maalum kwa ajili ya jambo fulani kubwa zaidi huko mbele ya safari. Tafuta kujua kusudi la Mungu kwenye mazingira unayoyapitia. Yawe ni mazingira ya neema ama ni mazingira ya mateso. Yawe mazingira ya furaha au yawe ni mazingira ya huzuni. Je, hali ninayopitia imebeba kusudi gani katika ulimwengu wa roho? Nimekupa mfano. Ibrahim anaambiwa uzao wako utakwenda utumwani miaka 400. Utateswa, utatumika kule kama watumwa, lakini ukitoka utatoka na mali mengi. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu wa Israeli waende utumwani Misri, ili mradi wakitoka watoke na baraka ya mali. Sasa inawezekana wakiwa kule Misri walilalamika, walilia, waliugua na nini, wakaona ni mateso, ni kama vile Mungu amewaacha. Lakini kumbe Mungu amewapitisha shuleni, lakini sio tu shuleni, ili waingie kwenye chain au kwenye mrija wa kuvuna mali. Kwa kuna wakati unaweza kuwa unalalamika kulingana na matatizo ulionao na kudhani Mungu amekuacha na Mungu anaonekana kama hakusikii. Kumbe Mungu amekuweka hapo makusudi ili utoke na mali mengi, ili utoke na hekima, ili utoke na aina fulani ya mazungumzo ambayo anaweza kufariji na kuwainua wengine. Mungu amekuweka hapo kwa kusudi. Kwa tafuta kujua, je, hii hali ya shida ninayopitia imebeba hoja gani? Je, ya kimungu au ya ibilisi? Je, katika mafanikio nilionayo yamebeba hoja gani? Ya Mungu au ya ibilisi? Sasa tukielekea kuhitimisha somo, unaweza kuwa na maswali. Najuaje kwamba hali nilionayo ni kusudi la Mungu au kusudi la shetani? Kwamba niko kwenye hali ya furaha, mafanikio, nakula na kushiba, nina amani kwenye familia, nina hiki na kile. Sasa mtumishi umefundisha kwamba lazima nitafute kujua kwamba hali nilionayo imebeba kusudi la Mungu au la shetani. Lakini mwingine inawezekana yuko kwenye shida na yeye anajiuliza, katika shida nilionayo nitajuaje kwamba imebeba kusudi la Mungu au imebeba kusudi la shetani? Ili nisije nikalalamika kwamba hali nilionayo hii Mungu ameniacha, kumbe Mungu ameniweka makusudi ili nijifunze. Au nikaona kwamba ni hapa nimekaa mahali sahihi, ni Mungu anataka nijifunze, kumbe ni kusudi la shetani kuniharibu. Ninajuaje? Maswali hayo ni mazuri, na kwa sababu niko hapa kukufundisha kwa habari ya siri za ulimwengu wa roho, lazima nikufundishe ili upate kujua, je, hali niliyopitia imebeba kusudi gani? Kusudi la Mungu ama kusudi la shetani? Nisikilize kwa makini. Kusudi la Mungu utalifahamu kwa njia ifuatayo. Lakini vivyo hivyo, kusudi la shetani utalijua kupitia hiyo. Biblia inasema kuna wakati shetani alimfuata Yesu, akamwambia badili jiwe hili liwe mkate. Biblia inasema Yesu alikuwa amefunga siku 40, mwisho akaona njaa. Shetani ameleta suluhu, badilisha hili liwe mkate, ili ule, si una njaa. Kwa hiyo kuna wakati linaweza likaja kama mafanikio fulani hivi, lakini kumbe limebeba kusudi la ibilisi. Uzuri Yesu aliyatambua hayo, kwa alipanchi kila hoja ya shetani. Lakini aliwezaje kujua kwamba hapa kuna mtego kwenye haya yanayoambiwa ama haya yanayoletewa? Biblia inasema Yesu alikuwa kwenye mfungo siku 40. Bila shaka huo mfungo uliambatana na maombi. Kwa hiyo roho wa Mungu alikuwa ndani yake kumsaidia kujua hiki ni cheusi, hiki ni cheupe. Hiki ni giza, hiki ni nuru. Unaweza kusema mtumishi, sasa unasema Roho Mtakatifu alimsaidia Yesu wakati Yesu ni mkuu. Nataka nikwambie, Yesu kwa wakati ule alibeba ubinadamu. Kwa wakati ule Yesu alibeba mwili na nyama ya kibinadamu kabisa,
na ndio maana kuna wakati alishikwa na hasira, alipiga watu viboko. Kwa wakati ule alikuwa ni mwanadamu, ingawa kuna wakati alibeba nguvu za Mungu. Biblia inasema kuna wakati Yesu wakati akiwa msalabani kabla kukata roho alisema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Maumivu yamezidi, ubinadamu upo. Kwa hiyo ndani yake ubinadamu ulikuwepo. Roho wa Mungu alimsaidia kujua hoja hii inaletewa imebeba uharibifu. Kwa hiyo the same kwako pia ambayo wewe unanisikiliza. Uko kwenye matatizo ama uko kwenye furaha? Unataka kujua furaha nilionayo imebeba kusudi la Mungu au la shetani? Shida nilionayo imebeba kusudi la Mungu au kusudi la shetani? Ingia magotini, jipe utaratibu wa kumuuliza Mungu. Napitia hali ya mateso na huzuni, mambo yanaharibika. Je, Mungu ni kwa kusudi lako ama ni ibilisi? Kwa jambo namba moja ama njia namba moja ni kuingia magotini kumuuliza Mungu. Fanya kikao na Mungu. Tafuta wakati ambao unaweza kukaa peke yako. Ukaweka madhabahu hapo nyumbani kwako. Hapo sema kuweka madhabahu maana yake ni kuandaa eneo kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Mungu, kufanya mazungumzo na Mungu. Mungu, hii imekaaje? Hebu niambie. Mbona kila nikijikagua naona kuko sawa? Kumekaaje hapa, kuna changamoto gani? Yeye atakujulisha. Kama si kwa maono, basi ni kwa ndoto. Kama si kwa ndoto, basi kupitia mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kaona kwa ajili yako na akakwambia, ndugu, uko kwenye mahali fulani. Kwa hiyo katika hali unayopitia, njia namba moja kujua kwamba ni kusudi la shetani au ni kusudi la Mungu ni kwa njia ya maombi ya kumuuliza Mungu ili akueleze. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ataleta ujumbe kwa ajili yako ili kukueleza hali unayopitia imebeba kusudi gani. Hiyo ni njia namba moja. Njia namba mbili ambayo kimsingi inabebwa na njia namba moja. Baada ya kufanya maombi hayo ya kuuliza, unaweza usipate majibu kwa njia ya ndoto ama maono ama kuletewa ujumbe na mtumishi wa Mungu. Kuna njia inaweza kusaidia kujua kama hilo jambo limebeba kusudi la Mungu. Amani ya moyo. Amani ya moyo. Kuna wakati unapitia shida na mateso mazito, na watu wa pembeni wakikuangalia wanasema, sasa ningekuwa mimi hapana kwa kweli, nisingeweza. Lakini moyoni mwako katika hali hiyo unasikia furaha na kuzidi kumtumikia Mungu. Yaani mtu una mateso na maumivu, lakini ndani yako unasikia furaha na amani, na moyo wako unakusukuma kuendelea kumshangilia Mungu. Ujue kabisa hapo unakopita kumebeba kusudi la Mungu. Kuna wakati fulani nilikuwa nasoma historia ya mtu aliyeandika ule wimbo, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi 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 nifahamu Yesu. Sasa nasoma historia ya huyu mtu aliandika huu wimbo, inaelezwa kuwa huu wimbo aliutunga na kuuimba wakati yuko kwenye ugonjwa. Huyu mtu alisumbuliwa na ugonjwa wa uti wa mgongo. Amelala kitandani, ni mgonjwa, yuko kwenye maumivu makali. Mimi nilitarajia katika hali ya kibinadamu ndio muda wa kulalamika na kumwambia Mungu, niponye, tazama mateso ninayoyapitia, au aimbe wimbo wa huzuni kuonesha mateso yake katika kuugua kwake. Lakini huyu mtu pamoja na mateso anayoyapitia, yuko kwenye ugonjwa mbaya, uti wa mgongo unasumbua. Wakati huo amesimamishwa na kazi kwa sababu ya ugonjwa, hawezi kufundisha tena. Maanake nafikiri alikuwa ni mwalimu. Yeye anaimba, nataka nimjue Yesu, nizidi kumfahamu, nijue pendo lake. Katika wakati wa shida yeye anasikia amani kumwambia Mungu, natamani nikujue zaidi na zaidi, ninafurahi kuwa pamoja na wewe. Maana yake teso lake lilibeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo njia namba mbili baada ya njia namba moja ambayo ni maombi ili kumuuliza Mungu kwamba hatua anayopitia au maisha anayopitia yamebeba kusudi gani. Hatua namba mbili utagundua kwa kuona amani. Umeshafanya maombi tayari, lakini ukigundua au ukaona kwamba nina amani moyoni, basi hiyo itakuwa ni dalili mojawapo ya kuonesha kwamba hapo unakopita kumebeba kusudi la Mungu. Na naposema amani, inaweza kuwa ni amani iliyobeba upumbavu. Nasema amani ya kuendelea kumshangilia Mungu kwenye hali ulionayo.
Ndoa yako imeharibika, mambo ni magumu. Kila watu wakiongea wanasema, "Ah, sasa ningekuwa mimi siwezi. Ah, kama ningekuwa mimi nishaomba talaka. Ah, ningekuwa mimi ningeshatoa talaka. Ah, ningekuwa mimi ninge..." Lakini wewe pamoja na mambo yanakopita, bado umemshikilia Mungu na unasikia furaha moyoni. Mwingine anasema, "Ningekuwa mimi kwa vitendo anavyofanya yule mwanaume, ah, ningeshapata pressure, nimeanguka." Lakini wewe huna pressure. Utajiuliza, yule anawezaje? Iko roho inayoambatana na wewe inakwambia, "Mwanangu, calm down. Tulia. Na kupitisha mahali, kuna kitu nataka nikufundishe. Kuna mahali nataka nikupeleke. Kuna jambo naliandaa kwa ajili yako." Kwa hiyo njia nyingine ya kugundua kwamba hilo pito ama maumivu unayoyapitia yamebeba kusudi la Mungu, ama hiyo furaha na mafanikio unayoyapata yamebeba kusudi la Mungu, ni kujisikia amani moyoni yenye kukusukuma kuendelea kumtumikia Mungu ama kumshangilia Mungu. Kwa hayo mambo mawili, kupitia maombi ambayo itakuletea maono ama ujumbe wa mtumishi wa Mungu, utajua kwamba shida ama furaha ulionayo imebeba kusudi la Mungu au la shetani. Lakini hali itakayoendelea kutokea kwa maana ya kusikia amani na furaha ndani yako kumtumikia Mungu wakati wa shida ama wakati wa furaha, kutaonesha kwamba mafanikio ulionayo ama shida ulionayo imebeba kusudi la Mungu. Utajuaje kwamba hali nilionayo imebeba kusudi la shetani? Umeingia kwenye maombi, uko kwenye shida kweli kweli, unamuuliza Mungu, "Hiki ni nini?" Roho Mtakatifu anakuletea ujumbe kupitia ndoto ama kupitia mtumishi wa Mungu ama kupitia maono, anakuonesha vita yako. Unaota unakimbizwa na nyoka, unaota mtu fulani anakushambulia, unaota mnyama wa ajabu anapambana na wewe. Unaamka asubuhi una notes, "Okay, kwa hiyo kumbe niko vitani. Sio kwamba Mungu ameruhusu niwepo hapa, lakini iko roho ya giza imeshikilia mahali. Kwa hiyo natakiwa nikaze msuli ili nimshinde yule mnyama nilikuwa napambana naye kwenye ulimwengu wa roho, ili nitoke kwenye hali nilionayo." Lakini utajuaje kwamba mafanikio nilionayo yamebeba kusudi la ibilisi? Utaratibu ni ule ule. Shetani hawezi kukupa mafanikio alafu hayo mafanikio yatumike kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hawezi kuruhusu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kugundua kwamba haya mafanikio nilionayo hayajabeba kusudi la Mungu, utashangaa una pesa za kutosha, una mali za kutosha, lakini hizo mali na fedha ulizonazo hazitumiki kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mali zako na fedha zako zinatumika kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya uasherati. Fedha na mali ulizonazo zimebeba maagano na matambiko. Mali zako zinatumika kufanya madhabahu nyingine kinyume na Mungu aliye hai. Hapo unagundua kabisa haya mambo yalikuja, shetani amenipa makusudi ili kujenga ufalme wake na kuniangusha mimi mazima. Kwa sababu Biblia inasema, wakati Yesu yeye amekuja ili tuwe na uzima tuwe nao tele, yeye amefananishwa na mwivi ambaye huwa anakuja kwa ajili ya kuiba, kunyang'anya, kuharibu, kuua, kuchinja. Kwa hiyo ameyaleta hayo mafanikio kusudi ambayo unaona mafanikio, lakini kwenye ulimwengu wa roho yamebeba siri ya uharibifu. Ni muda wako wa kutafakari na kuchukua hatua kwamba Mungu amenibariki nina mali, Mungu amenibariki nina maisha yenye amani na furaha. Je, ndani yake kuna Mungu kutukuzwa? Kama Mungu anatukuzwa kupitia mali na maisha ulionayo, basi ni kusudi la Mungu uwepo kwenye nafasi ulionayo. Lakini kama uko kwenye nafasi ya mafanikio na furaha, lakini ndani yake kumebebwa na dhambi na uharibifu, basi ujue kwamba ni kusudi la shetani uwe kwenye nafasi hiyo ili uendeleze kazi zake. Inawezekana uko katika hali ya shida na maumivu. Lakini swali ni moja tu. Je, katika maumivu na shida nilionayo, ninasikia amani na furaha kuendelea kumtukuza Mungu? Ama katika shida na maumivu nilionayo, kila siku nikiamka, maumivu yanavyoendelea, nawaza sijui niende kwa mganga, lakini mimi ni Mkristo. Je, kuna ukinzani fulani unakuwa na mashaka kwamba Mungu hawezi kuinua kutoka hapo? Je, kuna maumivu unayoyapitia na unahisi kukosa amani ndani yako? Ujue kabisa ni ibilisi ameweka pando lake, so inabidi ukaze msuli ili kutoka mahali hapo. Kwa mchezo ni rahisi sana. Tafuta kujua mafanikio ama shida ulionayo imebeba kusudi la Mungu au la shetani, ili tuishi kwa amani. Leo nimekufunulia siri hiyo ya ulimwengu wa roho, ambapo mafanikio yanaweza kubeba uharibifu ama yakabeba amani na furaha mbele za Mungu. Ama hiyo shida ulionayo ikawa imebeba kusudi la shetani ama ikawa imebeba kusudi la Mungu. Ni muhimu kuyafahamu hayo ili uenende sawasawa na kusudi la Mungu.
Tuishi maisha mema hapa duniani mpaka siku Mungu atakapotuchukua. Amen.